Azam News imetaka kujua Festo Shedrack Kaparatus alisukumwa na nini. Baada ya taarifa kuja kwamba pameingia ugonjwa wa corona, ikaja amri kwamba watu watumie kunawa maji. Sasa kama watu wanashika kuki, je, kuki inaoshwa? Nikaona kwamba sasa haina haja ya kuzidi kuzubaa, basi nikachukua mawazo ya wiki moja. Nikabuni kutengeneza ndoo itakayotumika bila kushika koki, mtu anawe bila kugusa. Niliwaza mawazo kwa wiki moja, nikaitengeneza muda wa siku 4 mwezi uliopita, huu mwezi wa 4. Ndani ya ndoo hiyo inaingia lita 19 ya maji. Ile nafasi lita moja inakuwa sehemu ya kuweka ule mtambo wa shaba. Kwenye mtambo ule kuna box la shaba, kuna simu na beteli mbili. Mtu anataka kunawa anakuwa na simu yake, anapigia line iliyo ndani ya ndoo humo. Akipiga line ile, maji yanafunguka kwa ndani ya kuki, anaanza kunawa. Hapo simu inaita, ananawa. Akitosha kunawa, anachukua simu yake, anakata na maji yanakatika. Atanawa bila kugusa kuki. Pamoja na ubunifu huu, Jefesto ameshauza ndoo hizi kiasi gani na ana malengo gani? Hii ndio ya kwanza kutengeneza, bado sijaanza kuuza. Kuuza sintauza mpaka nitakapopata serikali kunitengea eneo, kwamba sasa hivi hapa eneo ili nitengeneze ndoo nishiana na vijana wengine ambao watakuwa wana ajira nao niwe nao pale. Sifuri. Ndugu na majirani wa Festo ambaye ni fundi ujenzi, pamoja na kwamba wanashangazwa na ubunifu huu, bado wana shauku ya kuona naendelezwa zaidi. Ni kweli ni maajabu, ndio mara ya kwanza kumuona mtu anatengeneza kitu kama hiki. Hakuna mtu yoyote niliyowahi kumuona anakitengeneza. Sasa kwa kweli leo nimekuja kuhakikisha, kwa kweli nimekuta mambo kama haya. Kwa kweli tumenawa na tumeona kwa kweli mambo mazuri sana. Kwa kweli mimi kidogo nianza kumshangaa, kwa sababu ananiambia kwamba unaweza kupiga simu alafu maji yakatokea. Nikajiuliza, hivi kwani simu unaweza je ukapiga alafu sasa maji yakatokea kwenye ndoo? Nikaangalia kwamba anatania. Sasa baada ya siku kama mbili hivi nikaja nikarudi tena. Pamoja na hatua hii muhimu ambayo hutumia betri za kuchaji, Festo anafikiria namna nyingine ya mtu kutumia sabuni bila kugusa katika mapambano ya COVID-19. Ingawa kwa sasa anasema kuwa maji yanayotumika kwa ndoo hii lazima yawe na mchanganyiko wa dawa au sabuni, na malengo yake ni kusambaza ubunifu kwa wengine. 0613. Nicolaus Makngaiza, Azam News, Bukoba.